wamekuja tu mkitu masaa ya saa saba, wakagonga gonga mlango, wakasema tufungue. Mzee akauliza ni nani, akasema fungueni. Haya, akauliza, akasema tena fungueni, na kama hamtafungua tutachoma hii nyumba ama tuingie huko kumaliza na mamtu na maguduki. Mimi nikusikia hivyo, mimi nikaanza kupiga maduru. Naye mzee naye akatoka akasimama hapo mlangoni. Tukapiga maduru. Wakajaribu huyu mlango. Wakijaribu kufungua huyu mlango, ndio mimi nimejaribu kujitetea ndio nitoke hivi. Nikajaribu. Mungu akanisaidia. Nikapanda. Nikatokea huko nje. Kaenda nikajitulisa mahali. Wakati yule nilikuwa juu ya mabati, ndio nimeona watu wawili tu hapa nje na walikuwa na bagi. Yule alikuwa amevaa uniform ama alikuwa amevaa nini, kwa sababu singewaelewa vile nilikuwa natetemeka. Nikaona kumetulia, ndio nimekuja nikaingia ndani ya nyumba. Nikamwangalia, simuoni kwa sababu alikuwa amemwaga kila kitu. Na yule mlango wakamwekelea yule mlango. Ndio nimemchungulia sana, nikaona yule mguu. Kuona mguu ndio nimetoka nje kabisa. Nikaenda, ndio nimempigia huyu ndugu yake simu. Toka wakati huo mpaka asubuhi, ndio wao maskari wamekuja asubuhi. Mimi nimesikia tu mabuduki inalia, kwa sababu mimi hata huyo mlango kuona amewekelewa mlango siku kuinua hiyo mlango ndio nijue wamefanya nini. Hata mimi asubuhi hata sikuenda kumwangalia. Nikusikia tu nasikia na watu ni mabuduki na wakamkatakata ile mguu.